Karibu sana msikilizaji, katika video ya siku ya leo naenda kushare na wewe utengenezaji wa sabuni ya maji hatua kwa hatua mwanzo mpaka mwisho. Lakini awali ya yote nimekuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia zaidi ya bidhaa 21 hatua kwa hatua, vipimo, uzalishaji mwanzo mpaka mwisho. Pia nimeweza kuandaa madarasa kupitia WhatsApp namba hiyo hapo. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza zaidi ujasiriamali au utahitaji nakala ya kitabu, basi utanitumia meseji kupitia WhatsApp. Usipige, tuma SMS kupitia WhatsApp namba 0783500971. Nitakupatia utaratibu kwanza wa kupata kitabu chako, lakini pia nitakutumia pia utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukapata madarasa yetu ambavyo unaweza kunufaika nayo. Lakini kwa wale ambao wanahitaji malighafi, popote tunawatumia mikoa yote kwa uaminifu mkubwa sana. Twende pamoja katika utengenezaji wa sabuni ya maji siku ya leo. Jambo la kwanza, utapaswa kuwa na jaba tupu kama linavyoonekana. Utavaa vifaa kinga kama unavyoweza kuniona hapo. Kuna maski, kuna gloves. Hapa ni citric acid nimeweka. Kwa muhimu sana msikilizaji kuzingatia kuvaa vifaa kinga. Na baada ya kuweka citric acid, basi hatua nyingine ambayo tunaiendea ni kuweka chumvi. Na ni chumvi gani ambayo inapaswa kutumika? Chumvi ambayo inapaswa kutumika, unapaswa kutumia chumvi ya mawe kama inavyoonekana. Ziko chumvi zingine ambazo zimesagwa tayari, lakini kwa ushauri wangu mimi muda mwingi nimekuwa nikizalisha sabuni, ili upate matokeo mazuri basi tumia chumvi ya mawe. Na haya hapa ni maji. Kuna haya maji upande huu na mengine yako huku. Yes. Hizi ni baadhi ya ingredients ambazo tunaenda kutumia katika uzalishaji wa sabuni ya maji siku ya leo. Hatua nyingine basi tunaweka Slace au Texapon. Kazi yake kubwa hii hapa, hutusaidia kupata povu katika sabuni yetu. Kwa hiyo povu na ule usofti huo unatokea kwenye Slace au Texapon, japo watu wengine pia wanaita unga roll. Karibu sana msikilizaji, ikiwa wewe unapenda sana ujasiriamali, unaweza ukasubscribe channel hii, kwa sababu hii hapa ni maalum kwa ajili ya kushare idea mbalimbali za kuzalisha bidhaa aina tofauti tofauti. Lakini pia kama wewe unapenda zaidi kupiga hatua, karibu kwenye madarasa yangu WhatsApp uweze kujifunza zaidi, ili uwe mjasiriamali ambaye unafahamu nini ambacho unapaswa kufanya. Watu wengine pia huangalia video zangu na kuanza mara moja kutengeneza. Hii itakusababisha upate hasara zaidi, kwa sababu hivi vitu vinahitaji elimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, pata knowledge, alafu anza kuzalisha. Hapo utafika mahali. Kwa hiyo tumekoroga. Baada ya kukoroga, tunaanza kuweka maji. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja, na maji ambayo unapaswa kuyatumia basi maji yasiwe na chumvi chumvi. Kwa sababu ikiwa utatumia maji yenye chumvi, basi kile kiwango cha sabuni yako cha povu ambacho kingetakiwa kitoke hakitatoka. Kwa hiyo utashangaa sabuni yako povu lake ni jepesi sana. Nikizungumza hivi nafikiri watumiaji wa sabuni wanafahamu. Kwa hiyo ikiwa kama utatumia maji ya chumvi, basi sabuni yako itakuwa inakata povu kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya hapo nachukua chombo kingine pembeni, na katika hiki chombo kingine pembeni ninaweka alkato kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ya uzito. Wengine hutumia CMC. Baada ya hapo ninamimina alkato katika ule mkorogo mkubwa. Naendelea na ukorogaji kama kawaida, na ukorogaji nimekuambia ni kuelekea upande mmoja. Jitahidi ikiwa umeanza kuzalisha basi usipumzike. Kwa unapoanza basi anza mwanzo mpaka mwisho. Ninaongeza lita kadhaa tena za maji katika kile chombo kidogo, na awamu hii basi nitaweka soda ash light ambayo hutumika hata katika kutengeneza sabuni za unga. Ninaweka soda ash light, afu zeni nakoroga kwa muda fulani mpaka nione matokeo ya ile soda ash light ambayo nimeiweka basi imeyeyuka vizuri. Yes, nitakoroga namna hiyo. Na baada ya hii soda ash kuyeyuka, basi nitachukua sulfonic acid. Baada ya kuweka sulfonic acid nitakoroga kwa muda fulani. Lakini pia tunapaswa kufahamu kazi ya sulfonic acid ni nini.
kile ambacho kinafanya sabuni yetu inatakatisha nguo au sakafu wakati tunadekia, basi hiyo ni sulfonic acid. Kwa hiyo reaction yake inapochanganywa na soda ash huwa inatoa mapovu mengi sana. Kwa hiyo jitahidi sana kwa makini, na unapoimimina basi hakikisha kwamba umevaa vifaa kinga, kwa sababu ina athari kubwa zaidi kwenye ngozi. Na ikitokea bahati mbaya imekudondokia, basi chukua maji ya baridi nao katika hilo eneo kwa muda kama dakika 2 na patakaa sawa. Kwa hiyo ni huduma ya kwanza ambayo unaweza kujipatia baada ya kudondokewa na sulfonic acid, ikiwa imedondokia nje ya eneo ambalo umevaa vifaa kinga. Basi tunaendelea, tumechanganya ule mkorogo ambao ni wa soda ash light, tumechanganya pamoja na ule mkorogo mkubwa. Afu then tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Karibu sana msikizaji. Mimi naitwa Mwalimu Almas kutoka Lodness Enterprises. Karibu kwenye madarasa yetu. Kwa huduma za vitabu utapata, kwa huduma za madarasa ya ujasiriamali utapata, kwa huduma za malighafi ya kutengenezea sabuni na bidhaa zingine kama shampoo na kadhalika utapata. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya wewe, utanitext kupitia WhatsApp namba hizo. Utaambia mwalimu nahitaji darasa, aidha mwalimu nahitaji kitabu au nahitaji malighafi. Karibuni sana kwenye ujasiriamali.